mwingine anaitwa Victor Baraka, the founder and the CEO of Baraka Spa. Mimi nafanya guys kazi nuna ya kutengeneza artificial trend rock na installation, sister rock, nails, na ini yaste nilipata hapa Imano Apartment, Dallas. Hii kazi nilianzia 4 months ago. Nilianzia nikifanya Mombaya, nilikuwa nafanya Tika, Katundu South, poa nijulikana huku Embu, lakini sasa hii niko basically in Mtown. Ndio naifanya nga full time artificial dwelling rock. Hii kazi ni long story, nilikuwa nimeka sarong wa isambu haya nikapigwa wash, so I end to teach myself doing this job. So ni kazi nimejifunza na bado ufeti. Challenge nimepitia ni kupewa order na client hautamuona kikuja, so unakuta umetengeneza set. Hiyo set hata unapati client wa kuweka, so inakuwa pending. Unaona kama hizi ni pewa order lakini bado hazijaenda. Alafu watu unatengeneza, mtu alafu anakuambia ana pesa na wewe si mtu wa kichwa mwenyewe. Fanyanga massage na waxing, lakini nafanyanga ikiwa house call, una book appointment. Before ianzie kupiki ilikuwa na changamoto mingi, ilikuwa na upside down, but sahi inaendelea vizuri sana, lakini bado sijafika penye nataka, lakini big time soon fika penye nataka. Na kazi ni kujituma, kazi si kutafuta kazi, kazi ni kujituma, fanya kile kitu kidogo unajua, with passion you succeed. Thank to all my customers, customer wangu wamenifanya watu wapate trust yangu. This has been long journey. Kwenye wanaweza kujua kwenye natuanga, kwenye wanaweza taka kunipata, wanaweza nipata through social media, TikTok Baraka Spa, IG Baraka Spa, Facebook Baraka Spa. Mimi naitwa Victor Baraka, the owner and the founder of Baraka Spa. Mimi natengeneza artificial dreadlock, hii ndio aso yangu.